Sasa naarifiwa kwamba na mwelekezi wangu tumeweza kupata picha kutoka sehemu ya Nakuru kule kaunti ya Nakuru, ambako viongozi wa muungano wa NASA wanatarajiwa kuhutubia wafuasi wao katika sehemu ya Naivasha, na ni mkutano ambao unaoendelea hivi sasa. Moja kwa moja acha nikupeleke huko ili tuweze kusikia kinachoendelea. Hassan Joho, mnasogea. Wananasa wamekuja Naivasha. Hapa Naivasha tunajua kumekuwa na shida mingi zaidi. Kwanza hapa Naivasha ndio walisikia ile kitu ambayo iliitwa dhuluma ya mwaka 2018. Ile kitu ambayo inaitwa post election violence. Hapa ndio chungu lisikika zaidi. Hapa Naivasha, hapa watu waliuawa, wengine walichomwa kama mbuzi ndani ya nyumba zao. Nakumbuka mzee Orinda Ndege alikuwa naishi pale, alivamiwa kwa bomu yake, wakachoma jamii yake yote, familia watu 11 yote wamekaa kama makaa. Tulituma transport kupeleka hiyo mizoga yao yote nyumbani kuzika. Huyu bwana Orinda mpaka leo hajapata ridhaa. Hajapata ridhaa. Hapa Naivasha kuna integrated IDPs 5,000 ambayo bado hawajapata chochote. Wengine walipewa 10,000 peke yake, lakini wengine walikuwa napewa 4,000. Tena wanapewa ardhi. Je, hiyo ni ungwana? Hiyo ni ungwana? Hiyo kama sio ubaguzi, sijui ubaguzi ni nini. Mwaka jana wanajubilee walitangaza ati mambo ya IDPs imekwisha. Ati file ya IDP wamefunga kwa sababu wamemaliza kutoa ridhaa kwa kila mtu. Sasa juzi Kenya ilishangaa kuona kama Uhuru naenda Kisii, anasema anajua bado kuna IDPs hapo Kisii, anapeana pesa. Wa Kisii wanapewa 50,000, lakini hao wengine walikuwa wanapewa 4,000. Hiyo ni njia ya kutumia pesa ya serikali kununua kura. Jamaa hana haja ya kufaru ridhaa. Wanatumia hiyo pesa kujaribu kuhonga watu ili wapate kura yao. Wanajubilee wameshindwa kusuluhisha hii maneno. Hapa na sisi tukishika hatamu mwezi wa September, mwezi August mwaka huu, mambo hii yote ya IDP tutamaliza kabisa. Ingine ni ile mambo ya hapa wafanyikazi kwa shamba hapa ya maua. Vile najua kuna dhuluma mingi sana hapa. Ubeberu mambo leo. Sio. Hapa kuna watu wanafinywa sana, wanakanyagwa sana, na wale ambao wako na jukumu ya kuwatetea hawatetei. Sawa? Hiyo imebaki siku 47 peke yake. Itamalizika. Hiyo unyanyasaji itamalizika. Tutaona kwamba kila Mkenya ambaye anafanya kazi hapa anapata riziki yake kulingana na jasho lake. Na vile vile hakuna ile kuvutilia mtu kama umbwa namna hii, toka. Hiyo ingeenda na ukoloni, sio? Tunataka kuwe na usalama ya kazi, industrial peace and job security. Tunataka sisi iwe kama hapa. Na si hapa peke yake, lakini Kenya mzima. Mnajua Wakati ingine hapa Naivasha, hii ziwa ya Naivasha ilikuwa samaki imekufa yote. Ilikuwa patikani, ilikuwa imechafuka sana. Mimi kama waziri mkuu ndio nilifanya mpango na Prince of Wales wa Uingereza kuanza mambo ya kuhifadhi mazingira eneo hii yote ya Naivasha ili mazingira irudi iwe sawa sawa. Lakini hawa jamaa wana Jubilee hata mambo ya mazingira hawana haja nao. Wale haja yao ni kunyakua mashamba tu. Kunyakua mashamba tu. Ndio sababu wakisikia tunaongea juu ya mambo ya mashamba wanaanza kutetemeka. Nimeambia Uhuru Kenyatta, wewe ni rais wa Kenya. Mbona unatetemeka? Nini? Umepewa kiti ya enzi ya taifa la Kenya. Kalia pale kama rais. Kama unasikia ni moto sana, toka kwenda nyumbani. Wakiingie. Manake ameshindwa, amekaa ndani pale kama dereva ambaye amekaa ndani ya gari, hajui gear iko wapi, clutch iko wapi, brake iko wapi. Sasa gari inatembea peke yake tu. Hii ndio sababu gari ya Kenya imekwama. Imekwama, ilikuwa inatembea tu na ile majira kidogo ambayo ilibakishwa na serikali ya Raila na Kibaki. Inaitwa residual energy of the Grand Coalition Government. Hakuna kitu yoyote ambayo wameanzisha. Hii olkari hapa hizi watu naona hii, mimi ndio nilianzisha nikiwa waziri wa kawi. Hakuna chochote, lakini nasema tumezidisha ati sasa stima imepanda. Ni hapa naambia bana, hiyo sio yenu. Ile ambayo nakwenda kufungua sasa ilianzishwa na Kibaki na Raila. Hakuna kazi ambayo wao wameanza wao wenyewe. Sasa kitu ambayo wanaoimba sana ni SGR. SGR gari ya kisasa. Hata ambayo inatoka Mombasa inakuja kwa haraka Nairobi. Sasa inaleta mpaka Naivasha. Hapa Naivasha haileti watisaidie watu wa Naivasha. Naleta kwa shamba ya watu binafsi. Unajua hiyo ni hiyo shamba. Unajua ni hiyo shamba. Ni shamba ya Uhuru. Si ndio? Ndio sababu hiyo SGR analetwa hapa. Hiyo SGR ilikuwa itoke Mombasa, ingie Nairobi, iende Kisumu, iende Kampala mpaka Kigali na Bujumbura. Wanaleta hapa Naivasha. Inatakikana pale ambayo hiyo naenda inakuwa iko port, yani bandari, iko international airport, alafu iko na ardhi. Hapa Naivasha kuna international airport, hakuna bandari. Analeta tu kujifaidisha yeye mwenyewe. Lakini hiyo SGR wanajua ni sababu gani ililetwa. Sababu sisi tuliwaza sisi, kufikiria ni sisi. Conception, feasibility study, design, survey, tender, award of contract ilifanya serikali ya Raila na Kibaki. Sawa, walipoingia pale wanajubilii walifuatilia mbali hiyo kandarasi wakari advertise. Na mtazamaji, ni hotuba